kunisaidia ila leo na kesho maiti ya kwangu ndio
Thank you.
ya kapita Afrika bara moto Wazee Sugu walikuwa kila siku ya Jumamosi tuko na nyinyi hapa Club La Prima. Jumapili ndege beach Mwanza kuanzia saa sita mchana na kuendelea ujeketi kwenu. Bila kusahau Alhamisi tuko pale Ugo House Alhamisi, bila Alhamisi kuanzia saa kumi na mbili hadi saa ila Ijumaa ni Sign Club niko chini kwa Waroma. Tunaendelea. Yo voy a estar, ven y a tener.
Mwanza.